Binti mfalme Hasi. Hapo zamani za kale kwenye mji mkuu wa kale wa Japan, kuliishi mwanamume mungwana, mwana wa mfalme Toyonari Fujiwara. Mkewe binti mfalme Murasaki na binti yao mrembo binti mfalme Hasihime. Walikuwa familia yenye furaha mno hadi pale siku moja binti mfalme Murasaki alipokuwa mgonjwa sana. Alijua asingeishi muda mrefu, hivyo alimuita binti yake Hasihime ambaye alikuwa miaka 5 pekee. Hakuelewa kabisa kilichokuwa kinatokea, lakini bado alikuwa binti mtulivu na mtu mwenye utu. Mama, kipenzi changu, nadhani itabidi nimeenda. Unaenda wapi mama? Kwenye dunia mpya nzuri. Sina budi ila kuondoka kipenzi. Nitakapoondoka, unahitaji kuwa jasiri, sawa? Usilie kipenzi na umtunze babako kila wakati. Ndiyo mama. Hasihime, mtu mwenye busara kila wakati huheshimu wakubwa na kuonyesha mapenzi wadogo wake. Mheshimu na uonyeshe upendo kwa kila mtu. Shukuru kwa mazuri yote ambayo maisha yanakuletea na kuwa na subira mambo yanapoharibika. Kipenzi, hujui uzito wa mambo haya madogo unayoyabeba. Yatakupisha kwenye nyakati ngumu zaidi maishani. Ndiyo mama. Na mwishowe mwanangu, nitakapoondoka, huenda babako akaoa tena. Mpende mke huyu kama mamako mzazi. Mpende na umheshimu kama ambavyo ungeniheshimu mimi. Nitafanya unavyosema mama. Na hapo Murasaki mungwana alikata roho. Miaka kadhaa ilipita na mwanamfalme Toyonari akamua binti mfalme Terute. Terute hakuwa na busara na fadhila kama binti mfalme Murasaki. Terute alikuwa mkatili na wivu. Kila wakati alipomuona Hasihime, moyo wake uliugua kwa wivu na alijikumbusha kwamba huyo sio mwanangu. Siwezi kumpenda. Mama, ona mwalimu alichoniambia. Mkuu, yeye ni mahiri sana katika kucheza ala ya koto. Binti yako lazima nakutia furaha. Oh, huyu sio binti yangu. Mama, nimeandika shairi hili. Nikusomee kwa nguvu. Usinisumbue Hasihime. Sina muda na mashairi yako ya kipuzi. Niondokee hapa. Kipenzi changu, uhisi vibaya ninapokutendea maovu. Wakati mwingine nahisi, ila ninapohisi vibaya, najilazimisha kufikiria vitu vyote vizuri maishani. Na kisha najua nini? Nahisi vizuri tena. Mama hakukosea. Upendo, heshima, shukrani na uvumilivu vinatupa nguvu ya kupambana na lolote maishani. Hasihime hakukosa kuonyesha heshima yake kwa Terute. Hata hivyo, Hasihime alikuwa anakuwa mwanamke mwerevu na mjanja. Alifanya bidii kwenye masomo yake. Alikuwa gwiji sana kwenye michezo. Na aliweza kutumia upanga vyema na kurusha mikuki kama shujaa. Ila masomo aliyoyapenda zaidi alikuwa mziki na ushairi. Na alikuwa amebobea sana kwa hayo. Vizuri sana Hasihime. Mkuu, hatujawahi kusikia mziki mzuri kiasi hiki maishani mwetu. Binti mfalme Hasihime ni maarufu Japani nzima kwa ushairi na mziki. Na una fahari kwako kipenzi changu. Wewe ni mrithi wa kweli wa eneo la Fujiwara. Mkuu, kuna mtumishi hapa kutoka kwenye makao makuu ya mfalme wetu mkuu. Tafadhali, mkaribishe. Habari mwana mfalme Toyonari. Nimekuja na ombi kutoka kwa mfalme wetu mkuu. Ombi lake ni amri yangu. Nieleze, nahitajika kufanya nini? Wakati wa sherehe za baridi na jua, mfalme mkuu anaomba kwamba binti mfalme Hasihime aende akacheze ala ya koto kwenye sherehe hiyo ndani ya ufalme huo. Na binti mfalme Terute aandamane naye amsaidie kupiga kinaye. Tafadhali kamwambie mkuu wetu kwamba ni heshima kubwa kwa wao kuweza kucheza ala kwenye sherehe hiyo. Hivyo,
Binti mfalme Hasihime na Terute alikwenda kwenye sherehe ile kubwa. Hasihime alicheza ala kwa umahiri na uzuri uliofanya ufalme mzima uvutiwe na jinsi alivyocheza. Ujuzi aliotumia kucheza ala hiyo ulikuwa wa juu kwa Terute, kwani Terute alikuwa mvivu na hakupenda kufanya mazoezi vizuri. Muda si mrefu Terute alishindwa kuhimili ujuzi wa mziki wa Hasihime na kulazimika kuacha kucheza ala ya mziki. Ila hakuna aliyegundua, kwani wote walikuwa wamezama kwenye mziki mzuri wa Hasihime. Mwishoni mwa sherehe, mfalme mwenyewe alituma mtumishi wake kusema kuwa haya kwa Hasihime. Binti mfalme Hasihime, mkuu anataka kukuambia kwamba Japani kweli imebarikiwa kuwa na mtu mwenye talanta kama yako kwenye ardhi yake. Anatoa shukrani zake kwako kwa kuja hapa, na kama ishara yake za shukrani zake, niruhusu nikuzawadi mapambo 10,000 yenye urembo wa juu zaidi kwenye ufalme huu hapa. Shukrani za dhati kutoka kwa mfalme zinanitosha mimi kabisa. Yeah! Ho ho, Hasihime! Hehe! Binti mfalme Terute alijawa na wivu kusikia kuwa hata mfalme alimpongeza binti mfalme Hasihime. Hasihime sasa alikuwa na hadhi ambayo hata binti mfalme bora zaidi kwenye ufalme huo hakuwa nayo. Terute alikerwa sana, ila hakuweza kufanya kitu, kwani binti mfalme yule mwenye fadhila alipendwa na kila mtu kwenye ufalme. Alijaribu kadri ya uwezo wake kumdanganya mwanamfalme Toyonari. Mwambie mwanamfalme kila kitu nilichokuambia useme. Ona binti yetu alichokifanya leo, mwambie. Alinikasirikia kwa kuwa maji yake ya kuoga hayakuwa na moto wa kutosha, hivyo akanirushia maji hayo usoni mwangu. Vizuri sana Terute, mimi hupenda unavyopenda kunitania hivyo, ila najua kwamba Hasihime hawezi kufanya kitu kama hicho. Leo Hasihime alinisumbua nilipokuwa nafanya zoezi la kupiga kinai. Hakukusumbua kipenzi, nina uhakika kuwa alijaribu kubadilisha mtiririko kwenye mdundo uliokuwa unapiga. Hakuna alichosema Terute kilimfanya mwanamfalme kushuku au kumkasirikia Hasihime hata kidogo. Hasira ya Terute ilionekana kukua kila uchao, hadi siku moja akaamua kwamba hawezi tena kuhimili. Walikuwa kwenye mahakama ya mwanamfalme, mtumishi wa mfalme aliingia. Oh, mwanamfalme Toyonari pendo, nimekuja na ombi kubwa, sio tu kutoka kwa mfalme mkubwa, bali kutoka kwa mfalme mzima wa Japani. Ni kipi mnahitaji niwafanyie nyote? Mkuu wetu amekuwa mgonjwa. Ana hofu kubwa kuhusu mafuriko ambayo yanaharibu mimea kwenye ufalme. Tunahitaji kutoa kafara kwa mizimu ya kibarabadu, umeme na mito, ili iweze kupunguza dhoruba ya kutoa mimea yetu na iweze kurudisha afya ya mkuu wetu. Naelewa. Kusema kweli hali sio nzuri. Lakini mtumishi, tafadhali nieleze nifanyeje kusaidia. Binti mfalme Hasihime ni malenga mahiri. Kama angeweza kuandika dua nzuri ya kwenye mizimu ya kibarabadu, umeme, mito na mvua, inaweza kuridhika na kutokolea nchi yetu na kumwezesha mkuu wetu kurejesha afya yake. Hasihime? Baba, hili ni jukumu kubwa sana. Nitafanya kila niwezalo kuweza kusaidia ufalme, mfalme na mizimu. Naomba unipe muda. Unaweza kuchukua muda wowote unaotaka na utujulishe punde utakapokuwa tayari. Hasihime alishangaa ni vipi angeweza kutuliza hasira ya mizimu. Kila mara aliwaza kuhusu wasia ambao mama yake alimpa kabla kufariki. Hasihime, mtu mwenye busara, siku zote huwa mwenye heshima kwa wakubwa wake na mwenye upendo kwa wadogo zake. Muonyeshe kila mmoja upendo na heshima. Shukuru kwa yote mazuri ambayo umepata maishani na kuwa na subra kwa wakati mambo yanapokwenda mrama. Kipenzi, huwezi kufahamu ni nguvu gani iliyoko kwenye mambo haya madogo. Vitakupitisha kwenye nyakati ngumu zaidi maishani.
Hasihime aliamua kufanya upendo, heshima, shukurani na subra kuwa mada ya shairi lake. Kuyapata maneno ya faayo, alicheza mziki kupata msukumo. Alikwenda msituni ili kutangamana na mizimu ya mandhari, na kisha kuacha moyo wake unongone maneno kwenye akili yake. Muda si mrefu, alikuwa ameandika shairi refu zuri kwa mizimu ya kibarabado, umeme, mvua na mito. Akisimama kwenye kingo za Pitusa na akiinua shairi lake mbinguni, akikariri kwa moyo wake wote na kutamausha wengi kwa urembo wa maneno ya upendo, heshima, shukurani na subira iliyokuwa kwenye maneno yake. Jua ilifanya kazi, na ndani ya siku moja mvua ilisita. Maziwa yalipungua na mafuriko kusita. Mfalme aliregea kwenye afya njema. Hasihime alipewa heshima na mkuu mwenyewe. Sasa nampa binti mfalme Hasihime cheo cha chincho, lutena generali, kati ya vyeo vikuu zaidi kwenye ufalme. Kwa kweli ilikuwa heshima kubwa na ya kipekee kwa binti mfalme Hasihime. Binti mfalme Terute aliposikia hivyo, wivu wake ulivuka viwango vyote vya fikira na upendo. Siku moja, kwa heri kipenzi, itanichukua wiki kadhaa kabla ya kurejea. Mkuu asingeamini mtu mwingine kwenda. Nyinyi wote mtautunza ufalme nitakapoondoka, naamini hilo. Kwa heri baba, tafadhali jichunge. Kwa heri mpenzi. Binti mfalme Terute aliona fursa yake ambapo mwana mfalme Tuyonari alikuwa safari. Alimuita mtumishi mmoja Katoda. Katoda, mpeleke Hasihime kwenye milima ya Hibari. Mkuu, mlima wa Hibari ni hatari zaidi kwenye nchi yetu yote. Hakuna mtu anaweza kupona huko hata kwa siku moja. Ah, hiyo ndio sababu ambayo nataka kumpeleke Hasihime huko. Nikimwambia ambatani na wewe, yule mjinga hawezi kunikatalia. Muache huko na usiwahi rudi tena kwenye kasri hii, tena maishani mwako. Lakini mkuu, usipofuata amri yangu, unajua vyema kwamba nina uwezo kama binti mfalme wako kukuadhibu adhabu mbaya zaidi. Ndiyo, mkuu. Hivyo, siku iliyofuata, Katoda alimpeleka binti mfalme Hasihime kwenye mlima Hibari. Katoda, kwa nini umenileta hapa? Chinjo Hasihime, binti mfalme Terute aliniamuru ni kuache hapa, ila sitofanya hivyo. Katoda, sio lazima ufe na mimi. Rudi, unajua naweza kujilinda. Upendo, heshima, shukrani na subira vimefanya miujiza kwenye maisha yangu. Najua vitanilinda hapa pia. Najua binti mfalme kipenzi, uliridhisha hasira za mizimu ya kibarabadu, umeme, mvua na mito kwa maumbile yako mazuri. Unaweza kuridhisha mizimu ya misitu pia. Ila mimi pia nina jukumu kwako. Sikukataa amri ya mama yako jambo la kukuleta hapa, maana nilijua ningekataa basi yeye angetafuta mbinu nyingine yoyote ya kukudhuru. Hivyo tunaweza kusalia hapa na kupanga uvamizi kwa malikia. Hapana, alikuwa na wivu kwangu, ila ni malikia mzuri. Sitomdhuru. Nikirejea anaweza kuadhuru wengine akijaribu kunidhuru. Mambo mengine heri yaachwe kwenye hekima ya maisha, Katoda. Iwapo mizimu inataka nirejee kwenda kutawala, babangu atakuja hapa kunitafuta. Hadi hapo, nafurahi kwa kwenye kiganja cha uhalisia. Katoda alijenga kibanda kidogo kwenye msitu wa mlima Hibari, na yeye na mkewe pamoja na binti mfalme Hasihime wakaanza kuishi pale. Kisha mwanamfalme Toyonari alirejea na kupigwa na butwa aliposikia kwamba Hasihime amepotea. Alimtafuta kwenye nchi nzima, lakini hakumpata. Miezi kadhaa ilipita. Siku moja, samahani mkuu, tumetafuta kwenye nchi nzima. Mkuu mwenyewe alikuwa ametuma jeshi kumtafuta pande zote, ila hatujasikia lolote kuhusu chicho Hasihime. Sikati tamaa, binti yangu alipenda misitu.
Kumbuka jinsi alivyokwenda kwenye msitu kutafuta msukumo wa shairi lake kwenye mzimu wa kibarabadu, umeme, mvua na mito. Mimi nakwenda kwenye msitu ya ndani zaidi kwenye nchi yetu. Mkuu, haiwezekani kwamba binti mfalme ameishi kwenye msitu kwa miezi hiyo mingi. Binti yangu aliweza kuridhisha mizimu ya kibarabadu, umeme, mvua na mito. Hivi atashindwa kuridhisha mzimu wa misitu? Lakini mkuu, kwa nini binti mfalme hajarejea yeye mwenyewe? Lazima na sababu nzuri ya kutorejea. Nitamuuliza nitakapompata. Mimi nitaanza kesho alfajiri na hakuna atakayejua mpango wangu. Ndiyo mkuu. Hivyo siku iliyofuata mwanamfalme Tuyonari aliondoka. Hata binti mfalme Terute hakuwa na mpango wake wa kumtafuta kwenye msitu ule. Mwanamfalme alitafuta kwa wiki kadhaa. Alikuwa na imani kwamba Hasihime alikuwa hai na alikuwa na azma ya kumpata. Baada ya kumtafuta kwa wiki nne, siku moja alifikia mlima Hibari. Akasimama kwenye mkondo wa maji na kukata kiu. Hiyo ni sauti gani? Ni? Inaweza kuwa ni? Hasihime! Hasihime! Baba! Baba! Ah, binti yangu. Ni mahali gani sija kutafuta? Ah, nahisi faraja kukuona. Uko salama kipenzi changu? Niko salama baba. Binti mfalme Hasihime na Katoda walimuelezea mwanamfalme Tuyonari kila kitu. Jinsi ambavyo binti mfalme Terute alipanga kumdhuru Hasihime, mwanamfalme Tuyonari alighadhabika. Mwanamke huyu ataadhibiwa. Mwanamke ambaye moyo wake umejawa na wivu. Atawezaje kuwa na nafasi ya mapenzi moyoni mwangu? Kuwa na heshima, shukurani na subira ya kutumikia ufalme wake na watu wake? Mwanamfalme Tuyonari aliamuru Terute kufukuzwa kutoka nchi ya Japani milele. Hasihime alikuwa mtawala mwenye ushawishi mkubwa Japani, kuongoza watu wake kwa msimamo na upendo, heshima, shukurani na subira.